ngale kwewe ne ke katoloni prayer center babe mauzi eki waka bana mwimo mavuno oka inaitwa bati madiko na maku mazebeti mutinda ndi sister wa masekete inaitwa bikatuna ngane kotes kuka tumdoni wena momo no waye bende nyo bai lo bije ni wadi wana ina dina ina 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 By the way, By the way, they were potato mono, even Facebook, my fancy mills, and Aquani, any guy go. What you know, your man is the one as you're gonna make a break. On a movie, on either way, number two, no one was when I'm running an outbreak. Still, my fans, my one, I'm gonna make a break, like in a manga break, everything that wins your game, boys. Home on the Jiva, no, no, Guma, the sister, Monday, my secretary. When I message Jiva. No, nasi pole kwa family ya Masekete ya Masekete yose vinya na iyo mizi ya muno wa maono moka anduni na nituwaka batu mkamenake hii haya agamba meo mizi ya temono uwe malekeli ya ndi uwe mino korekti ya ndi wadhi explain kule chakini ok ika wadhi kasiwa muno meza uwe katika katika angeli wana mafanzi mama na iye katoloni uja iye mafanzi mama medele kamedele katinye iye ok Now, look at my security. I want multitude. By the way, I'm going to make it out. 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 Actually, zile kule leno kile kule mondo ika yeye. Ito na mondo zipi mondo jawabu. Malikana security man noma. Ni zinga kwa ni mondo na kuna wina makwa. Bodyguard. Itina wende jao. Tiene security. No asia sa. Eh? Ngazi sa ni wadala. Mara ku. Wana pamoja hizi ya pamoja hizi ya Brazil wana bana ya zipi. Eh. Ndio kinya ngwana wame au gedi aba hiki. Iye. Ndio kidia yazo. Eh. Eh. Je. Ni nyeko ada jangai. Mhm. Na multitude wao kwa bana. Abe sorry kaya yene we mtani. Aichao. Jago. Eh, ni wende kiada. Ni sio kweli? Ni kiada. Wewe mtu ambaye kuzumbwa. Aya siara. Awazia ego ndawe madam platinum. Oh. Wani mwana rabu yenu. Ndige ni nyala ni na ni journalist. Mwana unaambikia zia ma message zumbia we ndisi anza. Kuba we vibe ya kwenzi ono mpenda. Gana ngazi ya mpenda ni madam platinum. Eh. Ndiye mwana wa no kutu wana. Kwaje kwenda. No way. No way. Ni wanga. Ni wanga ina je kwenda. Eh. Eh. Na wone wa mbio mandwa. Kalai mandiru. Ii. Ndege tu kwa tu kwege. Umudini ndio performu ba jadi nikiicha. Ah umudini kutulia. Ndio na ondo mount maende yana kwa bango munye. Ii. Ii. Thank you Mureka. Asante Mureka. Thank you. Yeah. Ndio bamba moya. Wewe ara. Ni fine bro. Nibone ume lako mazako. Ni toka kumbaleta na bro Vito Jackson. Ii. Actually they are one of the like a family to me. Uh-huh. Yeah, my was yet a man of one man. Hey. Yeah, it was a sister. Uh-huh. Nine to what was ya? So you can talk to Mbole Zemwe, like he said, like a brother. No man around, just a valley, he don't say. Two. So we see him down in the... Yeah. Now when I came with the Ive, how do you go, Rafiq, when you go? Do we? Uh-huh. Now what are you going to keep better? Ni unango deli. Ye. Ya mbele. Ndio wewe kupenda ndio yo nafiki na ndio ya kutenda. Na nendele ndio ya brother. Isumuel, isumuteta na chamoka. Kuweze kukua. Ba. Atuita ndio zinga mwana nenda. Uto na watepe ya masekete cha mwana. Masekete ndio nyomo yose vinyeta mkuwa kithi. Ndakakwe. Ndio tonde zipi yake ni so yaku yaku na ngengele ndo manya ida yapi all will be well unasema osipinya tafadhali thank you mondo isaimo welcome sana.